gani hapo huyo? Huyu hapa barabarani kwangu kabisa. Huyu hapa barabarani ana sasa, mkizunguka kwa mbele mtaharibu, mngekuja kwa huku nyuma. Weka korongo kushoto. Ah, ameshapiga wakuu, ameshapiga. Ah, mnabidi mnialete sasa kama samaki, maana akishabeba hii mboga hapa. Akishaibeba hii mboga hamtaona tena. Roja kabisa, roja, uko sawa, uko sawa. Ура, они мальчика.